aliniletea barua akasema kwamba barua imetoka kwa kambinu. Kizuta anaishi na Dorisi. Biashara wanafanya wote. Wanafungua wote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu niambie wewe ujui. Wewe unamwona mwanamume wa maana? Kwa taarifa yako sasa Kevin alinitongoza. Kevin amekutongoza? Ndio, amekutongoza. Sikukwambia tu, lakini amenitongoza. Sio mwanamume yule. Sinia, Jumatatu hadi Jumatano, saa 4 kamili usiku, ndani ya Mambo TV Swahili.